Mimi naitwa Susan Mlawi, ni katibu mkuu mstaafu. Teuzi wangu hapa ni naamini ni kwa ajili ya kutumia ule uzoefu ili kuja kuwa na dira ambayo itatupeleka katika miaka 25 ijayo baada ya dira ya 2025 kufikia ukomo mwaka 2025. Na kama mnavyofahamu, makamu wa rais alizindua kazi hii pale Dodoma tarehe 3 Machi, na tulikabidhiwa vitendea kazi, na baadhi tulikuwepo pale tukapokea kwa niaba ya wenzetu. Kwa hiyo sasa tumeitwa na Wizara ya Fedha na Mipango yenye jukumu la kusimamia na kuratibu swala hili ili kupata maelezo na maelekezo kuhusu umuhimu na kinachotegemewa kwenye kazi hii. Naamini kabisa na ni matarajio yangu kwamba nitakapotoka hapa, nitakapoenda kuanza sasa majukumu ambayo yatakuwa naamini ni mengi tu, ikiwemo na kupata maoni ya wadau mbalimbali ili tujue sisi kama Tanzania tunakoelekea ni wapi katika miaka 25 ijayo. Kwa hiyo mimi nasubiri nipewe maelezo na maelekezo, na nitatumia ujuzi wangu kwa kadri ya uwezo wangu ili kuhakikisha kwamba kile ambacho kinakusudiwa tunakipata kwa ajili ya Watanzania na vizazi vijavyo.